Naye kinara wa ODM Raila Odinga ameisuta serikali ya kwa Kenya Kwanza kwa kudorora kwa uchumi kwa sababu ya uongozi mbaya. Akizungumza katika kongamano la wajumbe wa chama cha ODM katika eneo la Malaba Teso Kaskazini baada ya kuzindua zoezi la usajili wa wanachama wapya wa ODM Busia, kinara huyo ameikashifu serikali kwa kutoziba mianya ya ufisadi. Raila aliandamana naibu mwenyekiti wa ODM Wycliffe Oparanya, kiongozi walio wachache bungeni Opiyo Wandayi, katibu wa ODM Edwin Sifuna pamoja na viongozi wa chama hicho kutoka Busia. Sasa yale yote imekuwa sasa unaona vile shida iko hapa. Ushuru kila siku. Ushuru imeongeza mpaka imefika mahali sasa tunasema uchukua mshahara niwaache mimi ushuru. Maana yake ushuru imekuwa kubwa kuliko mshahara. Si ushuru imekuwa kubwa kuliko mshahara. Na kuna mahali unaenda. Hiyo pesa inaenda kutoka mfuko ya watu binafsi. Ufisadi imezidi. Uchumi hawezi kuendelea kama wale ambao wamepewa jukumu ya kufanya kazi hawafanyi kazi sawa sawa. Tumekuja hapa ni mpaka. Tumekuja na chopa. Ukiangalia ile mstari ya malori kutoka pale mpaka kule ni makilomita zingapi? Lori inaweza kulala hapa siku tatu, sio? Hii ni uchumi gani hiyo? Si mimi nilipokuwa waziri mkuu nilikuja hapa? Nikakaa mpaka nikatatua hiyo maneno. Si urudi namna hiyo? Hii sasa uchumi gani bana ni? Uchumi inaathirika upande ile Uganda, kule Rwanda, kule DRC, kule Sudan Kusini kwa sababu ya haya hapa. Shida iko hapa.